Hamjambo wana habari. Sisi kama wamama wa nchi hii, yani like women of this country, we have come together to issue our press statement concerning sugar and sukari that we have been hearing all over. Children are singing sugar sukari. Teenagers are singing sugar sukari. Grandmothers are singing sugar sukari. We are tired of this sugar sukari thing. Today, we are saying, sisi kama wamama wa nchi hii, ya kwamba wababa wapewe shuvi. Shuvi nyingi, waache kupewa sukari mingi, kwa sababu sukari mingi inawaletea ugonjwa wa sukari. Na tunawaambia nyinyi wanahabari, mwende mtangaze ya kwamba kama wamama wa nchi hii, tumesema wababa wapewe shuvi nyingi, wawekewe kwa chakula nyingi nyingi nyingi. Wamama, wakati mnapika, ogererea shuvi, ogerea shuvi, kwa hiyo chakula ikue mingi, ili wakuwe na wawajibike katika makazi yao. Waache kuraukia pombe saa 11 asubuhi kwa sababu ya kupewa sukari, shuga sukari, shuga sukari, hii yenye mnaiba kila mahali. Na kitu kingine, watawajibika majumbani wao. Kama wakati huu wenye shule zinafunguliwa, wengine wako kwa fope, wengine wanatakataka huko makisoma magazeti na kusema nani atakuwa president wa 2022. Sisi tunataka baba wapewe shuvi nyingi ndio wanunulie vitabu watoto, wapewe shuvi nyingi ndio waweze kulipa school fees, wapewe shuvi nyingi wakuwe na hekima. Kando na hapo, tunataka wababa wapewe shuvi nyingi ndio waache kubehave kama wanyama. Mtu anakibia kibia kama jogoo, anakibia kibia kama jogoo huku na huku, mara au ni fisi wako na tabia kama za fisi huku na huku, ati wanacheza wasichana wadogo kama fisi. Hiyo pia tuna kataa. Wakipewa shuvi nyingi wakuwe na akili, hawataacha kufuata tabia za kuku. Kuku iko na akili? Na wauliza wanahabari, kuku iko na akili gani? Kuku iko na akili gani yenye mtu mzima atafuata ili afanye? Hayena ako na akili? Hayena ako na akili gani yenye mtu mzima atafuata? Kando na hapo, tunawaeleza wanahabari pia, wapee shuvi nyingi hata na vijana wadogo na wazee wakubwa wenye matubotubo, wenye wanatuma fea alafu inakuruo. Ukiwa na hekima, fea yako haiwezi kuruo mahali. Fea haiwezi kuruo ovyo ovyo. Kula shuvi ukuwe na hekima, uache kutuma fea ya kuku ya kukuruo. Kwa hivyo, sisi hii wimbo tunataka tuibadilishe. Tuibe ya kwamba tuwapatie shuvi nyingi, tuwapatie shuvi soliti. Shuvi nyingi, shuvi soliti, tuwapatie shuvi nyingi, tuwapatie shuvi soliti. Hatutaki mambo ya sukari mingi, watakuwa diabetic. Wacha wakuwe na hekima. Na bado hatujaacha akina mama. Kuna wamama wanahitaji shuvi nyingi, mko na tutabia tutabia huku tunya hatupendezi. Kesi yenu inakuja siku ijayo. Mambo yenu ni ya wakati mwingine. Asanteni wanahabari. Na msiende kutwist hii story yetu ya kina mama. Sisi tunatakia tu wababa wakuwe na hekima. Msiende kusema ati akina mama wamezema kuwekea wababa shuvi ndio washikwe na koroni kansa. Hapana. Mimi sijasema hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.